Thank you very much. Haya, nipe hiyo. Haya, Msambweni oe. Amesema, hajasema. Haya, na baba amesikia, hajasikia. Na ndio maana tuko hapa. Ili tukosoane, turekebishane, kisha tusonge pamoja kama chama. Baba, nataka sasa niseme mambo mawili, kisha niwajulishe viongozi walioko hapa. Ya. Nataka niseme jambo moja, kisha tuende kwenye kitengo kingine. Mumezungumza sasa na sisi, tumewasikiza, naomba na nyinyi mnisikize. Mumezungumzia mambo hapa ambaye ni mazito sana. Na mimi kama katibu wenu mkuu, mimi ni mfanyikazi wenu. Lazima na mimi nikija hapa niwape ripoti ya zile changamoto na mimi napitia katika afisi ya kitaifa ya kuweza kufanikisha mipango ya chama. Jambo la kwanza, tulia. Yani mtu asiende hata msalani bana. Itakuwaje nyinyi? Ah, tuendelee tu. Wote tuko pamoja tu hapa. Kukosoana ndani ya nyumba si kitu cha ati kukasirisha mtu, si ndio? Hey, tunakosoana ili tusonge sote pamoja. Kwa hivyo nataka niwaelezee kwamba katika afisi kuu ya chama na sisi tumekuwa na changamoto ambazo zimepelekea kwamba hatujaweza kupeana ile support ambayo mnahitaji katika grassroots kwa kujenga chama. Wakati ambapo tulienda uchaguzi mwezi wa 8, bunge la kitaifa lilikuwa limetenga shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya vyama vya kisiasa. Na fedha hizo ilikuwa zigawanywe kwa vyama vyote ambavyo vimequalify. Lakini alipojiingiza pale mamlakani Ruto, his first supplementary budget yake ya kwanza mwezi wa 9, alikata shilingi milioni 800 kutoka kwa ile bilioni 1.4. Zikasalia shilingi milioni 600 peke yake. Sasa wewe fikiria, sisi tayari tulikuwa tumewasilisha arafa pale kwa msajili wa vyama kuhusu program zetu, mikutano yetu ambayo tunataka kuratibu, ambayo tulikuwa tumeratibu. Akaniandikia msajili wa vyama barua kusema kwamba ule mgao wa shilingi milioni 300 nilikuwa natarajia kama SG wa chama atanipa shilingi milioni 120 peke yake. Na nataka niwape taswira kamili, kwa sababu baba alituambia kwamba lazima tufungue afisi za chama katika kaunti zote 47. Mimi nilikuwa nimefika kaunti 43. Mpigie ODM makofi. Kaunti 43 inamaanisha kwamba kila mwezi ninapotuma shilingi 1050 kwa kila hizo kaunti kwa sababu ya afisi ya kaunti. Hizo ni shilingi milioni 2 kwa kila mwezi. Milioni 2 ukipiga mara 12 kwa mwaka, mzee wangu, hesabu itakushinda. Inashinda maana yake ni mtu mzima. Haya, acha nimsaidie mzee wangu huyu. Inapelekea kwamba kila mwaka nalipa karibu shilingi milioni 50 kwa kila mwaka. Alafu registrar ananiambia kwamba atanipa shilingi milioni 120 peke yake. Kupelekea kwamba Ruto na serikali hii yake azma yake ni kuhakikisha kwamba analemaza vyama vya kisiasa, haswa chama cha ODM. Mpango ulikuwa kwamba baada ya sisi kufungua afisi za county, tufungue ofisi katika constituency zetu, kisha tuende katika afisi za wodi. Lakini sasa tumekwama. Utamuuliza mzee Mwanyoa hapa na machairman wengine 43 ambao huwa nilikuwa nikiwatumia pesa, kuna muda kama miezi 6 sikuwa na uwezo wa kutuma fedha hizo kwa hizi kaunti zetu. Na nataka niwashukuru machairman wote wa ODM kwa sababu walikuwa wamefika level lile ya kucheza mchezo wa paka na panya na landlord wetu. Landlord kila siku anaamka anaenda kwa chairman wa chama, wapi pesa? Akipiga simu Sifuna, stress inanimaliza. Namwambia chairman, unataka niuze nini, mkono wangu wa kushoto ama wa kulia? Kwa sababu na sisi hatukuwa tunapokea zile fedha. Hata kwa sasa wale wanaojua ODM ilienda mahakamani tukapewa shilingi bilioni 5, kufikia leo hatujaona hizo pesa. Deni la chama chenu cha ODM kwa serikali kuu zimefikia sasa shilingi bilioni 10. 10 billion shillings, baba, is what the government owes ODM as we speak today. Na nataka kuhakikishia kwamba sisi tukiwa nazo hatuwezi kuwanyima, kwa sababu nimedhihirisha kwamba zikiwemo fedha zitakuja hapa mashinani. Hawa jamaa wanaogopa kukipa chama chenu nguvu.
Na sisi tunauliza swali, mswada ama ile sheria ambaye inahusu vyama inazuia sisi kama wanasiasa ama vyama vya kisiasa katika taifa la Kenya kupokea msaada kutoka kwa marafiki kule nje. Sasa wametufungia kule nje na wametufungia hapa ndani. Hali ya uchumi ilivo ni kwamba hata nyinyi kama members wengi baba, wale wangetarajia kwamba wangelipa chama ile membership, life membership shilingi 1500 kila mwaka, hawana huo uwezo tena. Utalipa membership ya chama ama ununue unga ya watoto wako. Mambo yamekuwa magumu kila mahali. Kwa hivyo tunasema kama serikali haitaki kutupa fedha zetu chini ya sheria, either ifutilie mbali huo hiyo sheria ya vyama, ama ibadilishe iseme kwamba marafiki wangu kama wale ambao nimewaintroduce wale wa Progressive International wanaweza kunipa mimi fedha kufanikisha shughuli za chama. Hiyo ndio tunawaambia wale watu wa serikali. Jambo la pili, nimeitisha mkutano kama katibu wa makatibu wote wa vyama ambavyo vina qualify. Kwa sasa vyama zaidi ya 48 zina qualify kupata fedha hizi. Ni chama kimoja tu kimekataa kuja huo mkutano. Mnajua chama gani? Mnajua ni chama gani? Wamekataa kuja huo mkutano wa makatibu ili tuweze kukashifu tendo la serikali kukata pesa ya vyama, kwa sababu wao wako serikalini wamepata njia mbadala ya kupitisha fedha nyuma ya tent. Yule katibu wao anapokea pesa nyuma ya tent. Nimeona juzi ametoa arafa kwamba kwa ofisi yake peke yake ana wafanyikazi zaidi ya 30. Ako mpaka na gardener, mtu wa kumfulia nguo, ako na mtu wa kumuoshea gari, ako na watu 30 ndani ya ofisi yake. Sifuna huyu ana dereva tu na mlinzi wake ndani ya ofisi yangu. Kwa hivyo tunataka tukutane na hawa makatibu, tutoe arafa, tuseme kama vyama vyote Kenya, hatutakubali serikali kulemaza shughuli ya vyama vya upinzani. Hii ni kuendeleza na ile ajenda yake ya kumaliza asisi zote ambazo zinahusika na demokrasia. Alianza na bunge, akahakikisha kwamba hata wabunge wale ambao walichaguliwa ndani ya Azimio, wengine walikuwa wananunuliwa kama vile ambavyo unaweza nunua ng'ombe kwenye mnada. Akajiweka pale, amejipata ako na artificial majority. Watu tulichaguliwa nao pale bunge wanapewa agizo straight kutoka State House. Wewe fikiria, mimi kama senator kazi yangu moja ni kuhakikisha fedha za ugatuzi zinafika hapa chini. Senator anapewa achague kati ya shilingi bilioni 407 ama 385 ambaye Ruto amesema, anachagua pesa kidogo 385 kwa sababu Ruto amesema. Sasa tuko katika hali mbaya sana. Ameingia sasa katika mahakama. Amemchukua Chief Justice akampeleka State House. Hatujui wamesikizana nini sisi. Kile tunachojua ni kwamba sasa Ruto anasema walisikizana kwamba miradi yote ya serikali itaendelea pasi na pingamizi. Kwa hivyo hata wewe ukiwa na issue na public participation ama njia ambayo mradi wote wa serikali unafanywa, hata ukienda pale kwenye koti, mahakama haiwezi kukupea agiza kwa sababu tayari wamesikizana na serikali ya Kenya Kwanza kwamba mambo yote ya serikali yapite pasi na kupingwa. Tuko katika wakati wa hatari sana kwa ajili ya demokrasia yetu. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba, wakati huu ndio wakati mzuri wa kukiamsha chama chetu. Na tunaamsha hiki chama kwa sababu Wakenya wote wanategemea nyinyi wana ODM. Wanamtegemea baba Raila Amolo Odinga kwa ajili ya ukombozi wa taifa hili. Kama mnafikiria ni uongo, angalia ile confusion iko ndani ya Kenya Kwanza. Tayari Ruto anajua anaenda nyumbani. Hapa Kwale mumemwambia kweli? Mumemwambia Kwale ajue anaenda nyumbani? Ndio maana kule Mount Kenya, wenyewe tuliwaambia huyu Gashagwa ni mkabila, ni mtu wenye kuleta migawanyiko. Yeye na zile shares zake akasema wanakwale hamna shares ndani ya serikali. Ukiapply kazi kama jina lako ni Fatuma, ati sijui kwenu ni Changamwe ama sijui ni Matuga, wewe CV yako inawekwa kando. Tukawaambia hawezi kujenga taifa na semi kama hizo. Leo hii watu wa kwao wenyewe, watu wa Central Kenya wenyewe wamesema na yeye amewaozea. Kikioza kinaozea kila mtu, si ndio? Hey, wanasema sasa wabadilishe 2027, wamjaribu Ndindi Nyoro. Mara sijui wamjaribu yule gavana wa Iguru. Sisi
nyumbani. Aje na Waiguru nyumbani. Aje na nani nyumbani. Kwa sababu kazi imemshinda. Wacha nikomee hapo baba, niwatambulishe viongozi ambao wako hapa. Tunao wale ambao tumetembea nao haswa kutoka Nairobi, afisi kuu ya chama. Naomba msimame mniwatambulishe kwa haraka, kisha tuwajue wale viongozi wengine ambao wameondokea maeneo mengine kabla hatuja kuja kwa wakilishi wa wodi. Huyu mnamjua? Nani hajui huyu mtu ni mpe 1000? Au mjui? Na wewe ni mwana ODM? Hey, pole. Huyu anaitwa Odoro Ngwen, ambaye ni executive director wa chama cha ODM, anakaa katika makao makuu. Haya. ODM hoye. Huyu anaitwa John Mkoya, ni kiongozi wa vijana kuondokea sehemu za Kakamega kule, na huyu anaitwa Maka Jos, ambaye pia ni kiongozi wa vijana kutoka kaunti ya Homa Bay. Haya, nani sijamtambulisha? Wengine watatambulishwa na viongozi wa kaunti zao. Naona chairman wa Mombasa yuko hapa, atatambulisha wale ametembea nao. Na muona mwenyekiti wa chama cha ODM kule katika kaunti ya Kilifi, tulikuwa kwao jana, yuko hapa. Wengine watatambulishwa kulingana na kaunti zao. Nataka nikaribishe Mheshimiwa Hanifa. Hii ndio ilikuwa zamu yako, tujulishe wale wabunge wa kaunti ya Kwale waliopo hapa kwa haraka. Asante sana Bwana SG, Mheshimiwa Sifuna basi.